Kutoka Kilifi tuelekee Busi ambapo wakazi kutoka kijiji cha Moyafwa na eneo bunge la Matayos kaunti ya Busia walilazimika kujitokeza ili kukarabati barabara ya kutoka Matayos hadi kijijini humo. Wakazi hao wanalaumu viongozi katika eneo hilo kwa kukosa kuikarabati barabara hiyo. Wakazi hao ambao wengi ni wahudumu wa bodaboda walisema kuwa ubovu wa barabara hiyo umesababisha ajali nyingi wanapowasafirisha abiria. Angalia ile njia ya Buyende. Ile njia ya Buyende tumunongo imelimwa vizuri na ya Moyafwa, hii ya polytechnic tumuyafwa. Kwani si barabara? Kwani si barabara ama hawa watu wa Moyafwa hawakuwapigia kura? Tafadhali waheshimiwa, angalia hili jambo. Hawa viongozi ambao wamechaguliwa, tafadhali mheshimiwa Paul Otoma akiwa governor Busia, wewe ni jirani wetu hapa kwa Dio, tafadhali chukua jukumu, tuma watu wako wakuje kwa hii barabara waangalie jinsi ambavyo imekaa, angalau hii barabara irekebishwe. Tunaona kwamba barabara Moyafwa tumeachwa nyuma kabisa, munda imetengenezwa. Tukija hapa hivi chini za kwenda na mikoa zote zimetengenezwa barabara, na yetu tukijaribu kufuatilia tunaambiwa wanakuja lakini hawafiki. Sasa tunashindwa kuelewa njia hiyo gari ambayo imewabebe iliabikia njiani ama vipi. Na mtazamaji, turejelee taarifa.